Alright, alright, DJ. Kipepeo. Ibruru wa Nadia Mukami. Bota naite na Bruce Melody. Mutakiri wa Ruti Bingo kwa wato weni kirimu wangu wa Friday Bashment. Nimewamiss sana sana. Mwenimiss? Mimi nimewamiss sana sana. Sana sisi tuko hapa sasa tumekuja. Mpango ya Friday Bashment ukaambia officially. Na uni Ken Mutumana tuina DJ Kulukidia. Wanda tutumele SMS na tutumele through 40188. 40188. Leo naandikia SMS. Leo lazima nisome. This is a deal. Okay, 40188 tuleina ugonira show ude. Na show inakupeleka aji. Na kinyana utidia tulekile Facebook, ukiri Wero TV, pale YouTube, pale Instagram, pale X. Iyo ni Twitter. Na kinyana ara TikTok, watu ona ya Wero TV and FM, 96.4. Na tuwe na the most dangerous DJ in Meru County. Aji bro. Pa bro. Ukubongo, na kupia sifa? Sana. The most dangerous DJ yeah. In most in Meru County. Hapo sana. Uko poa? Niko poa. Wiki yako imekuwa aje? Wiki imekuwa mzuri. Lakini ni kama inisha na masaibu. Ati masaibu? Eh. Yeah. Nice. Well, sasa si atoki masaibu saa hii. Leo ni kuchangamka. Wanataka kuimpeach deputy governor, deputy president. Wameguza mlima. Wameguza mlima. Eh. Na tulisema isiguzwe. Isiguzwe. Bana. Na nimeona nani ametoa wimbo Bahati. Yeah. Arua aliambua ni mamake hii town. Yeah. Utagogewa na si mayai na alafu akasema sijui Rigathi alikuwa amemuona na Rigathi. Na Rigathi alimuonya akamwambia utaguziwa mlima. Na si mlima. So hope yupo lazima tucheze. Ngutike airumbo roa Bahati ngutike airua yoro. Yeah. Na Kenya alikuwa ametoa wimbo I think in a 1 week ago. Yeah. Ruitwa chalie ngutike. I think pia unafaa kutuchezea. Na pia kuna ile nyingine yenye unapenda. Gani hiyo? Ile ya Steve. Oh, ile ya Steve. Pia ile ya Steve. Pia wi Steve Sibobo yako na ngoma mpya. Wimbo wa Steve. Last Friday ndenda kuoro wetu ama tano ambira wacha usiseme usijari. Utachoma. Tashi ambira hiyo niseme hiyo. Yeah. Lakini utucheze. Yeah. At least tukiona hapa kwa TV za itakuwa itakuwa ndio umecheza si umesema. Yeah. Na nimeona umekuja na mambo mazuri leo. Sana. Ulipeleka nywele wapi? Misijue. Mimi sijui. Ya estali yako, estali yako na nile kwa bwana. Kimenyani. Zora jonge lakini iko na kasha gi sana. Ndio na ipo ndo kukuria tire. Ya estali ngo na hebu fanya hivi. Hebu piga the resistance so the resistance. Fanya about turn. About turn. Sina mulima. Eh. Hivi vya kuinspire te wikire estali yore kile. Like kwa inspired. Mimi nimeishi kutamani kuwa na dreads. Umeishi kutamani? Yeah, like kwa gojea kwa kuwa mtu mkubwa. Kamboja nikakuwa mtu mkubwa. Nikalea manywele zinakaa vibaya. But kuna ile mimi nilikuwa nayo. But kukaa nikaona as a professional. Sifai kuwa venye nilikuwa nakaa. Uwe nkudiri. Wicked and trendy. Yeah. Nasikianga si pesa kidogo ni kweli. Inakutanga expensive juu ya kuritouch, lakini the same, juu tuseme per month, naweza retouch na 500, na maybe pia wewe kunyolewa 100. Pia, kinyawu ni mbejawa na manatano. Ni the same. The same. So, the different ni size. Tunaona venye hizi zangu zinakaa? Zangu si kubwa, ziku hivyo ziko poa? Na zote ziko neat. Lakini, ziko poa, lakini unikolo ngeke na hivyo na my dandy amanto mno. Ningu tike na kona akupendangi nywele zinakaa hivi. Wangu alikubali. Sasa wewe mzae unaona wazazi wengine wanakubali lakini wanakubali huyu aweke nywele kama hizo. Lakini wewe uko hapo umekazia mtu. na taro umetupangia nini kwa show? Leo niko na vitu moto. New hits zote zimetokea. Yeah. Na orang kuira show ikibo. Ikuangi ni mimi ni wewe. Yeah. Mewe wewe ndio unatu yote kila dumbo. Yeah.
So usipeguza ma latest guza guza kila mtu asikie test yake. Yeah. Lakini wao mtekeiro wa TV kitha una rumbo enda ruado sethro kile friend embashment. Ngokura renge ni 40188. 40188. So ndienda to the music break na kitha ngisokera. Kitha ndina ke balis na Karen bena segment ya hizi machallenge za TikTok, my games, tukua tukiziona, lina guest toi. So, katu kwe dumbo jili dhatu.